If you dare touch Raila Amolo Odinga, you will kill 10 million Kenyans before you get on the battle. What's Magario? Jaturua. Who is Malala to abuse Raila? Malala wewe ni nani? Ishuka wewe ni nani? Sasa tumerudi kwa kambi ya jeshi. And I am telling you, prepare for battle royale. Because Kenyans, we are going to deal with William Ruto square and clear. Ya mwisho kabisa. Ulisema hii serikali ni ya mahasla. Ruto, wapi mtu mmoja mmoja kwa serikali yako? Wapi malaya kwa serikali yako? Wapi mama mboga kwa serikali yako? Mwongo wewe, mchafu wewe. Ulipini ndio unaleta ukali. Jokisi maero huu, ane ODM to stay, send ODM ukauoge. Raele baba wa, raele upati nenda. Kauoge kwa kitaka, kwa jokimo liye nenda ODM. Vijana we! Vijana mia! Haka opuolo ni Moderate Youth Leader, Senator, Daktari, Oburu, Odinga!